Naitwa Gisela, naishi Mwanza. Kwa nini wanawake wazuri hawaolewi na wanaume wanaojiheshimu? Zaidi huambulia kudeti na wanaume wasiojiheshimu na kuwa single mama au kuwa mchepuko. Ni swali zuri sana kutoka kwa Gisela. Gisela anauliza kwa nini wanawake wazuri hawaolewi na wanaume wanaojiheshimu, isipokuwa huwa wanadeti na wanaume ambao hawajielewi au wanakuwa single mama ama wanakuwa mchepuko. Katika maisha ya kawaida au katika maisha halisi au kwenye jamii yetu tunaona kabisa kwamba wanawake wazuri hawaolewi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea kutokana hili swali la Gisela, anauliza kwa nini. Sasa zipo sababu ambazo zinafanya wanawake wazuri wasiolewe. Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya kupenda wanaume waongo kuliko wa kweli. Wanawake wazuri hawapendi sana, yani hawapendi wanaume wa kweli. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya kuweza kudeti na wanaume ambao hawajielewi. Lakini wanaume wanaojiheshimu huwa ni ngumu sana kuolewa nao, kwa sababu wanawake wazuri wanapenda uongo kuliko ukweli. Yaani mwanaume anapokuwa mkweli kwa mwanamke mzuri huwa ni kosa la jinai. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya wanawake wazuri wasiweze kuolewa na wanaume wanaojiheshimu. Na pia sababu ya pili ni sababu ya kutanguliza viambata vya mwanaume au kutanguliza viambata vya wanaume. Hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inafanya wanawake wazuri wasiweze kuolewa na wanaume wanaojiheshimu, kwa sababu mwanamke ambaye ni mzuri anapotanguliza viambata, mwanaume anayejiheshimu kama hana pesa au kama ana pesa, anapomuona kwamba huyo mwanamke anapenda sana viambata vya wanaume hawezi kumuoa. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya mwanamke mzuri asiweze kuolewa na mwanaume anayejiheshimu. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya kutanguliza sifa za kijinga za kumpenda mwanaume, mfano rangi, urefu, umbo. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imefanya wanawake wazuri wasiweze kuolewa na wanaume wanaojiheshimu, kwa sababu mwanamke mzuri anaweza akasema kwamba mimi nataka mwanaume mweusi au mimi nataka mwanaume mweupe, alafu mwanaume ambaye anajiheshimu ni maji ya kunde kama Isaac Kanyankole. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imefanya wanawake wazuri wasiweze kuolewa na wanaume wanaojitambua. Na pia sababu nyingine ni sababu ya jamii iliyomzunguka. Hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana. Mfano, binti anaweza kuwa ni mzuri afu amezungukwa na bodaboda au amezungukwa na uza chips. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo itamfanya aweze kudeti na wanaume ambao hawajielewi. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa mwanaume anayejiheshimu kuweza kumuoa, kutokana na namna ambavyo atakuwa ametoka kimahusiano na wanaume wasiojielewa. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inafanya wanawake wazuri wasiweze kuolewa na wanaume wanaojiheshimu. Na pia sababu nyingine ni sababu ya ufukara. Hii pia ni mojawapo ya sababu. Mwanamke mzuri anapokuwa fukara huwa anakuwa ni malaya. Kwa hiyo kwa sababu kuna mwanamke anaweza kuwa ni fukara lakini